Maua, wakati tunamalizia hivi, nikikuuliza swali jepesi, kati ya Twaha Kiduku pamoja na Hassan Mwakinyo, bondia gani bora hapo kwa upande wako? Wote hakuna bondia, wote ni wachovu. Wote ni wachovu. Mimi ukiniambia kwamba bondia bora Tanzania hapa, mimi nadhani Fadhili Majia ndio bondia bora. Kwa sababu hata ukiangalia bondia namba moja kwa ubora Tanzania ni Fadhili Majia. Lakini hao ni wapiga kelele tu, sijui mimi nasikia kwamba ni mabondia tu, lakini unajua kuna bondia ambaye hata akicheza unajua kwamba huyu anacheza. Ogopa bondia ambao anacheza na media. Fadhili Majia ni nauhakika hata akipita barabarani watu hawamjui. Lakini ni bondia ambao ni mzuri na amepiga mabondia wazuri. Okay. Ogopa sana mabondia wanaopiga wabovu alafu anajiita mzuri kwa ajili ya kupitia media kwamba wanakutangaza. Ndio maana sisi ambao tunakuwa wa kweli hatupendwi. Ndio maana nimesemaje kwamba Mandonga kacheza na kapigwa. Yaani kacheza kapigwa na mabondia. Lakini hakupigwa na bondia. Amepigwa na bondia. Unajua kuna bondia na kuna bondia halisi. Kwa mfano watu waliompiga mabondia waliompiga Mandonga siwachukuli kama mabondia. Hakuna ambao labda ameshacheza nje kama mimi.